Welcome back. Garissa Senator Yusuf Haji and governorship aspirant Ali Korane on Saturday rallied residents of Garissa to unite and vote out incumbent Governor Nadif Jama over alleged mismanagement of county resources. The two who are contesting under the Jubilee ticket said the county could not afford to re-elect Nadif for another 5 years. They were speaking at a local hotel after being endorsed by 2,000 Absame elders and professionals. Ilijumisha pamoja vijana na kike na kiume 1,000 na ili kukata shauri kumpigia debe governor wetu Ali Korane na watu wote wamekubaliana ya kwamba kuna haja ya kufanya mabadilisho ya uongozi wa kaunti hii na tunamchagua Ali Korane kwa sababu ya ujuzi wake, kwa sababu ya tabia yake mzuri, kwa sababu yake ya kuelewana na watu. Tunatarajia ya kwamba wale ambao wanafuata hizo cases watafanikiwa kupata zaidi, tujue hii bilioni 30 imeenda wapi. Na mimi ningependa kuhakikisha hii jamii na wale wengine ambao hawako hapa ya kwamba tukiwa serikali na tunatarajia inshallah tutakuwa serikali, tutachunga mali yao, tutatumia pesa hizo vizuri, tutajenga uongozi mwema, tutaunganisha watu wetu, tutakuwa na umoja, tutakuwa na services, hii town itakuwa na maji, hospitali yetu tutajenga na tutaweza kufaidika ama kunufaika tukiwa pamoja. Asanteni sana. Took on account.